Leo na kusogezea uchambuzi wa kina zaidi, pata nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali yaliyopo katika dunia hii. Sasa hivi tunakwambia vita mbaya kuliko vita vyote vya wewe na kwa wewe, nchi kwa nchi, ni vita ya masuala mazima ya uchumi, kwenye kujenga chumi za nchi mbalimbali. Kwenye kujenga chumi inapelekea mpaka baadhi ya watu wanatumia mifumo isiyo sahihi kutafuta fedha haramu na mifumo mingine mbalimbali. Na mfumo huo kutafuta fedha haramu kupitia kufanya mambo mbalimbali ambayo ni kinyume na taratibu za nchi mbalimbali ni mifumo ambayo pia mataifa makubwa yanatumia. Yako mataifa yanatengeneza fedha za kimagendo wakati wao wakipambana kutokomeza magendo. Sasa nataka nikupitishe kwa kina zaidi kwenye taifa la Iran. Tutazame mambo mbalimbali, hususan mfumo wa kielimu, kwani kwenye vita vya siku zaidi ya 40 baina ya Marekani, Israeli na Iran, tuliona Israeli na Marekani walishambulia maeneo mbalimbali muhimu ya Iran. Maeneo moja hapo muhimu ni maeneo ya maktaba, maeneo ya kielimu kwenye vyuo, ni moja maeneo ambayo walishambulia. Maswali yakawa ni mengi. Kwa nini Marekani, Israeli washambulia maeneo ya kielimu kwa upande wa taifa la Iran? Ni wamekosa sehemu ya kushambulia hadi wapige vitabu, wateketeze vitabu, wateketeze miundombinu ya kielimu? Ile ni moja ya swala zito sana kwenye future ya Iran. Walitaka kuharibu future ya Iran. Sasa tutazame viongozi wa Iran ni mfumo gani ambao wanatumia kuelimisha wananchi wao, ambao ni tofauti na mfumo wa magharibi. Kwanza kabisa, ukirudi kwenye misingi ya mfumo wa elimu ya Iran kwa upande wa wananchi wao, mfumo wao ni tofauti kidogo na wa kidunia. Wao wanatumia mfumo wa uongozi wa kiroho, ambapo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei, ambaye ndo wa sasa aliyerithi nafasi ya Ayatollah Khamenei ambaye ni baba yake, ndiye mwenye mamlaka ya mwisho kwenye masuala ya elimu, siasa na maadili, na anaongoza sera za elimu ili ziendane na mafundisho ya Uislamu wa Shia na mapinduzi ya Kiislamu. Kwa hiyo elimu yao haiendi mbali sana na hapo. Lakini ukirudi kwenye elimu au misingi ya elimu kwenye mfumo wa uongozi wa kiroho, wanaita velayat ifaki. Pia wana mfumo wa elimu ya Kiislamu na uzalendo, ambapo shule na vyuo vikuu wanajumuisha masomo ya dini, historia ya mapinduzi, maadili ya taifa, na lengo ni kuwajenga raia wanaoamini katika istikama, yani uthabiti wa kiimani na kisiasa dhidi ya ushawishi wa magharibi. Ndio maana ni ngumu sana, utachukua muda mrefu sana kumshawishi raia wa Iran aamini misingi mingine ambayo si ya taifa lake. Na ndio maana wachache ambao huwa wanaamini, huwa ndani ya mfumo huo, ndani ya jamii yao hiyo wanaibuka wengine ambao wanakuwa wanawapinga. Lakini ukitazama kwenye upande wa vyombo vya habari vya taifa kama IRIB, vyombo vyao vya habari hutumika kama chombo cha elimu ya umma. Vinatoa vipindi vya dini, historia ya mapinduzi na mafunzo ya uzalendo. Na hii ni tofauti na magharibi, ambako vyombo vya habari ni huru, haviongozwi na serikali, vinafanya jambo ambalo wanaona litakwenda kuwafurahisha hadhira. Na hili ni moja jambo ambalo pia vyombo vingi vya habari ya South Africa wanafanya. Unaweza kushangaa, kwa mfano Tanzania, vyombo vingi vya habari sasa hivi wanafanya kile ambacho hadhira wanataka. Kwa mfano ukitazama sasa hivi, ukisikiliza maredio mengi sasa hivi wameweka michezo asubuhi, wameweka nini, yani kuna namna ambavyo redio imeanza kupoteza ushawishi, kwa sababu wanaangalia watu sasa hivi wanapenda nini, wanapenda Simba na Yanga, wanapenda kuangalia hiki, kwa hiyo wanakwenda huko. Kwa hiyo hawapo katika misingi ile ya utaifa, kwa hiyo wanafanya kile ambacho wadau wanataka. Kwa mfano watu wakionekana kupenda sana muziki fulani, basi utaona pia na vyombo vya habari vinaelekea huko na mambo mengine mengi, wanakuwa wafuata upepo, wako katika ile ajenda. Lakini Iran wako tofauti. Iran waangalie soko linataka nini, wao ndo wanaliongoza soko litake wanachotaka wao, misingi ya utaifa. Lakini pia ukitazama kwenye upande wa mashirika ya kisiasa na mashirika ya kijamii na kidini, kwa upande wa Iran swala zima la misikiti, madrasa na vikundi mbalimbali vya Basij, ambavyo hivi ni jeshi la wananchi, wanafanya kazi ya kuelimisha jamii kuhusu maadili ya Kiislamu, utii kwa serikali
na kupinga utamaduni wa magharibi, huku viongozi wakiwa ndo mstari wa mbele. Kwa mfano, kipindi cha vita vya Marekani, Iran na Israeli, kuna wakati kuna baadhi ya madaktari bingwa waliuawa na Marekani. Ilipelekea rais wa taifa la Iran, Masoud Pezeshkian, kuingia mstari wa mbele, kwenda theater kufanya operation mbalimbali na misingi mingine mingi ya kitaalam ya kiafya ambayo anaifahamu. Alikwenda kuongoza jopo hilo na kufanya kazi, kisha akatoka hapo anarudi kwenye nafasi yake ya urais. Ni misingi ambayo ipo. Kwa hiyo ni moja ya misingi tofauti kabisa ya kielimu kwa upande wa Iran, tofauti na nchi za Kiafrika zinazochipukia. Unajua nchi nyingi za Kiafrika zinazokuwa ni nchi ambazo zinabeba kilichopo. Zinabeba dunia inapokwenda vup. Wao hawapo kwenye kubadilisha dunia, wapo kuendana na dunia kile ambacho inataka. Dunia inataka hivi, vup. Dunia inataka hivi, vup. Ndio maana ukiangalia milipuko ya magonjwa mbalimbali na mengineyo mengi imekuwa ikiathiri sana nchi nyingi, hususan zinazofuata mfumo wa kimagharibi kwa sababu ya misingi iliyopo. Kwa hiyo tofauti kuu na mfumo wa magharibi wao Iran, msingi wao elimu ni mambo ya dini ya Kiislamu ya Shia na mapinduzi ya Kiislamu, lakini lengo lao kuu wanaunda raia waumini, wazalendo na watifu kwa uongozi wa kidini. Lakini pia ukiangalia kwenye vyombo vyao vya habari ni vya serikali na taasisi za kidini, wanatoa elimu, wanafanya uhamasishaji kupitia viongozi wa dini, vyombo vya habari vya serikali na hafla za kitaifa mbalimbali. Lakini pia dini na siasa zimeunganishwa. Ukirudi kwenye mfumo wa magharibi ambao unatumika sana kwenye taifa kubwa duniani kama Marekani na Ulaya, wao misingi yao ya elimu ni mambo ya sayansi, uhuru wa mawazo na mengineyo mengi, na wanalenga kuendeleza ubunifu, uhuru wa mtu binafsi na demokrasia. Lakini pia ukirudi kwenye upande wa vyombo vya elimu ni serikali, watu binafsi na hata mashirika huru. Lakini wao dini ni dini na siasa ni siasa. Kuna kuchanganya hayo mambo. Kwa hiyo mbinu za uelimishaji na uhamasishaji wa Iran ni tofauti sana na mfumo mingine ya kimagharibi. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, kwa sasa Irani ina wasomi wengi wa hali ya juu, kwa nafasi gani hasa? Na wasomi wao wanalazimishwa kusaidia taifa au ni watu wanaojitolea? Kama nilivyokujibu hapo awali, wao kila mtu ambaye anapata elimu basi moja kwa moja ana roho ya kupambana kwa ajili ya taifa. Na ukitazama Iran ina wasomi wengi wa hali ya juu sana kwenye nyanja za sayansi ya nyuklia, teknolojia ya kijeshi, masuala ya tiba, masuala ya uhandisi, na serikali yao inawatumia moja kwa moja kusaidia taifa kupitia sera za ulinzi, uchumi na maendeleo ya kitaifa. Na wasomi hawa mara nyingi wanahusishwa na vyuo vikuu, taasisi za utafiti, mashirika ya kijeshi kama IRGC, na jukumu lao ni la lazima kwa sababu mfumo wa Iran unachanganya dini, siasa na elimu. Ukitazama kwenye nyanja kuu ambazo wasomi wa Iran wanaongoza, sayansi ya nyuklia na nguvu ya atomic nimekwambia ipo, teknolojia ya kijeshi na makombora, wasomi na wahandisi na fizikia wanafanya kazi na jeshi, buni makombora ya kisasa, drone na mifumo ya ulinzi. Wakipata silaha za magharibi wanachukua, wanaisoma, wanaiboresha zaidi. Kwenye masuala ya tiba na uhandisi wa afya, Iran wamewekeza sana kwenye sekta ya tiba. Nilikusogezea taarifa kwamba sasa Iran wanaanza kutibu saratani kwa kutumia mifumo fulani ambayo imetokana na nyuklia. Njoo kwenye mambo ya elimu na utamaduni wa Kiislamu, wasomi wa dini na falsafa wanafundisha wananchi kuhusu maadili ya Kiislamu na mapinduzi ya Kiislamu, wakihusishwa moja kwa moja na mfumo wa uongozi wa kidini. Na kwa nini wanahusishwa moja kwa moja na taifa? Ili kujuza mfumo wao ulivyo kielimu, uongozi wa kiroho, masuala ya vita vya kiutambuzi na vita mseto. Wasomi wao wanatazamwa kama moja nguzo ya taifa kwenye mapambano ya kiutambuzi dhidi ya magharibi. Na adui hutumia sana vyombo vya habari kujaribu kudhoofisha fikra za watu, lakini serikali ya Iran inawapa jukumu la kuimarisha taifa kupitia elimu na utafiti. Kwa hiyo mambo yanakuwa hivyo. Lakini ukitazama haya ambayo Iran anayafanya, unaweza kuwa unajiuliza labda yana changamoto au yana hatari gani? Ukitazama kwa mfano vikwazo vya kimataifa, vikwazo hivi vinapunguza kidogo ushirikiano wa kimataifa kwa sababu Iran anawekewa vikwazo na amebuni mfumo wake ambao anaendelea nao ndani licha ya vikwazo. Moja kwa moja anakwenda kuwafanya wasomi wanalazimika kuendeleza elimu yao ndani ya taifa. Kwa hiyo kuna wakati wengi wanatizama kama wanakosa bunifu fulani za kuelewa dunia inapoelekea, lakini Iran anaonekana iko update.
Njoo kwenye upande wa masuala mazima ya vita vya kiutambuzi. Magharibi wanatumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kujaribu kudhoofisha fikra za wasomi wa Iran. Kwa hiyo hii ni moja pia ya changamoto, na Iran amekuwa anaonekana kupambana nayo kwa kuweka mifumo mbalimbali na kuwasoma na kuboresha. Kwa haraka, je, mfumo huu wa elimu ndio sababu ya Iran kuwa taifa hatari kwa sasa ambalo ni ngumu kutawalika? Jibu ni ndio, kwa sababu kuu zinazofanya Iran kuwa mgumu kutawaliwa kifikra na namna yote ile: uongozi wa kiroho, mfumo wao uongozi wa kiroho, mfumo wa elimu na uhamasishaji wa wananchi. Tazama mfumo wa jeshi lao la wananchi la IRGC, jeshi la mapinduzi, namna ambavyo wananchi wanafunzwa uzalendo na mapinduzi ya mwaka 1979 ya Iran na mambo mengine mbalimbali. Ndio mambo ambayo yanapelekea Iran kuwa ngumu kutawalika. Sasa Rich Voice unazungumza sana juu ya Iran. Afrika tuige nini kutoka kwa Iran kwenye swala la kuelimisha watu wetu? Vitu vya kuigua kwenye elimu yenye utambulisho wa kitaifa. Iran wao wameunganisha elimu na historia ya mapinduzi yao ili kuweza kuunda raia wanaojivunia taifa lao. Afrika inaweza ikaunganisha elimu na historia ya ukoloni, mapambano ya uhuru na mashujaa wa kitaifa ili kuimarisha uzalendo. Ndio maana Afrika mtu anakuambia bora mimi kuzaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa mbwa Afrika. Shemu upon you. Kwa hiyo ukitazama kwenye mifumo hii ya elimu yenye utambulisho wa kitaifa, ni mifumo ambayo inaweza ikatumika na ikaleta mambo mbalimbali. Nakumbuka kwa taifa la Tanzania, Rais wa awamu ya 5 wa Tanzania hayati John Joseph Pombe Magufuli aliwahi kutaka historia ya taifa hilo la Tanzania ikafundishwa mashuleni kujenga uzalendo. Hiyo ni moja pia misingi. Njoo kwenye masuala mazima kujitegemea kwenye sayansi na teknolojia. Wasomi wa Iran wanalazimishwa kuendeleza teknolojia ndani ya nchi kutokana na vikwazo, na wengine wa Kigoma huwa hata wanapelekea hata kunyongwa au kuuawa kabisa. Sasa Afrika inaweza ikawekeza kwenye tafiti za ndani, kuhimiza vijana kutumia maarifa yao kutatua changamoto za Kiafrika, mambo ya kilimo, afya, nishati. Vijana wapewe nafasi. Alafu wakishapewa nafasi, wapewe na uwanja wa kuachilia madini. Mambo yatoka vizuri kama Iran. Njoo kwenye upande wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari vya Iran ni moja ya chombo cha elimu. Watu Iran wanaelimishwa teknolojia, dini, mambo mbalimbali ya uzalendo kupitia vyombo vya habari. Sasa Afrika hiyo haipo. Afrika sasa hivi, kwa mfano unanifuatilia, utakuta sasa hivi vipindi vya kilimo kwenye vyombo vingi vya habari vya Kiafrika ni vichache, na wanaofanya hivyo, wanaofanya ile misingi sahihi ya kielimu, wanaonekana wanakwenda katika mfumo wa kizee. Ndio maana nimekupa mfano, vyombo vya habari sasa hivi utakuta asubuhi michezo masaa kadhaa, mchana michezo, jioni michezo. Alafu hapo unategemea upate wataalamu ambao watakwenda kusaidia taifa. Wataalamu gani? Hakuna wataalamu. Kwa hiyo unaona vyombo vya habari vinapotea. Kwa hiyo kuna haja mataifa ya Kiafrika kuweka misingi kwa vyombo vya habari, kutumia radio, television, mitandao ya kijamii kuelimisha wananchi kuhusu afya, elimu ya uraia na mshikamano wa kijamii. Hii ikiwa ajenda kwa Afrika itasaidia. Njoo kwa upande wa ushirikishwaji wa vijana. Tazama Iran wana vikundi vya Basiji na IRGC ambavyo vinajenga mshikamano wa vijana na taifa. Afrika inaweza kuunda vikundi vya vijana ambavyo vinahamasishwa, vinashiriki kwenye maendeleo ya jamii badala ya kuachwa bila mwelekeo, wanacheza pool table na kufanya mambo mengine mbalimbali, kukaa vijiweni. Yes. Na hii ni misingi ambayo kwa Afrika ipo. Kwa mfano kwenye nchi za Kiafrika kuna masuala ya kupeleka watu mgambo wanaita, au kupeleka watu kujifunza ukakamavu jeshini. Sasa wale watu wakimaliza kule wanakuwa wanapewa priority, wanapewa nafasi kwenye mambo mbalimbali ya kujenga nchi. Si unahitaji vijana wa ajira na nini na mengine mengi. Ile itasaidia zaidi kwa vijana mitaani. Unapita maeneo mbalimbali, aidha ni jiji la Dar es Salaam, ukipita Nairobi, unakuta vijana wamekaa mahali wanapiga story, jioni amelewa chakari. Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa ana kazi.
Sasa uzalendo utakaokuwepo utasababisha hata kijana kikamali anakunywa anaona aibu. Sasa hii haiwezi kujengwa haraka namna hiyo, useme tu kesho tuanze hivi. Ni misingi ya taratibu. Yes. Kwa hiyo hii ni moja ya mambo ambayo inaweza kufanyika kwa Afrika, ikaweka elimu yenye utambulisho wa kitaifa, kujitegemea kwenye sayansi na teknolojia, vyombo vya habari kuwa chombo cha elimu, sio chombo cha burudani, ushirikishwaji wa vijana kwenye maendeleo na mengineyo mengi yanaweza kusaidia sana Afrika kusonga mbele. Kwa mfano nikwambie tu taifa la Iran. Kuna taarifa nimepitia leo na kuiona. Wao taifa la Iran kupitia shirika lao la anga za juu wamezindua satellite inaitwa Paris-2. Paris-2 na imepelekwa angani moja kwa moja. Sasa ukitazama hii ni moja mapinduzi ambayo inaendelea kufanyika. Kwa hiyo ni moja vitu ambavyo mataifa ya Afrika yanaweza yakaiga. Nini mtazamo wako kwenye hili? Utanijuza kupitia maoni yako mbalimbali. Je, unatamani upate uchambuzi mwingine kuhusu nini ambalo linakutatiza kwenye akili yako? Nijuze pia kwenye maoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Shukrani kwa Babu Kivita. Mimi ni The Rich Voice.